mwanasheria, ni wakili, mimi ni mwananchi wa kawaida. Kwa niaba yule anayenisikiliza, pia tunataka kufahamu zaidi. Umeweza kugusia vizuri hapo kuhusiana na kwamba kulikuwa na wajumbe ambao walikuwa mrengo huu na wakaingia huko, na ukaweza kunukuu kifungu cha 36 cha katiba kwamba kila mmoja ana haki ya kuweza kujiunga na muungano. Labda tu kisheria, kwanza tulisikia msajili wa vyama vya kisiasa akisema kwamba muungano wa Azimio ndio ulikuwa na wajumbe wengi, mosi, na pili kuna ile sheria vyama vya kisiasa ambayo iliweza kupitishwa. Je, hapa utatuwekea vipi? Kwa sababu kulingana na ile sheria ni kweli Azimio walikuwa na wajumbe wengi, msajili wa vyama mm-hmm. hakusema hivyo mm-hmm. alisema mm-hmm. katika muungano wa Azimio mm-hmm. kuna vyama vifuatavyo mm-hmm. akumalizia akasema lakini mm-hmm. unaona wao lakini lakini hivi vyama vina ugomvi na vina mambo ambazo zina utetezi na Azimio kwa sababu vimesema havitaki kuwa katika mrengo wa Azimio. Mm-hmm. Na hivyo vyama tayari vilikuwa vimeenda, vimeungana na Kenya Kwanza, mm-hmm. vimesaini mkataba, vimesema ya kwamba haki yao ya kikatiba ya kushirikiana na yule yeyote wanaomtaka kushirikiana naye mm-hmm. inawapa ruhusa kwenda kushirikiana na Kenya Kwanza. Na hii haikufanywa baada ya kuja bungeni, walifanya kabla bunge halijafunguliwa mm-hmm. UDM ile chama ya Roba nam pa mm-hmm. ile chama ya Kingi nam kuna ile chap ile chama ya Alfred Mutua nam na vyama vingine ile ya UD inaitwa nini ya Ocheng mm-hmm. Ile kutoka bunge wa Kenya mm-hmm. na by the time tulikuwa tunabishana mm-hmm. as nenani majority pa tayari kiongozi wao alikuwa amechaguliwa kama speaker kweli wa Senate mm-hmm. unaweza kusema alikuwa bado yuko katika muungano wa Azimio mm-hmm. katika Senate walikuwa wame cross floor tayari, Roba na timu yake mm-hmm. wote wako katika muungano wa Kenya Kwanza. Na hata wenzetu wa Azimio wenyewe wanajua. Mhm. Mimi huongea nao. Sasa hao ni wabunge nimekaa nao kwa miaka mingi. Kweli. Wote nawajua. Mm-hmm. We sit and talk. Na walikuwa wanajua mm-hmm. hawakuwa na majority katika nyumba. Hawakuwa na uwezo wa kucommand the majority of the house. But in politics we do what we call in law grandstanding. Playing to the gallery. Saa zingine tunatoa furugu hapa na pale ili kuonekana kwamba we have a case to fight. Mm-hmm. But nilipotoa uamuzi wangu bunge lilikubali. Mm-hmm. Committee zimeundwa. Mm-hmm. Kenya Kwanza is a majority. Yeah. Azimio is a minority. Mm-hmm. I have called upon Azimio wachukue nafasi yao kukalia viti za kamati ambazo zina oversight mm-hmm. serikali mm-hmm. hasa kamati za governance mm-hmm. PAC na PIC mm-hmm. na wako na minority leadership. Mheshimiwa Opio Wandai amechukua ofisi yake mm-hmm. Mheshimiwa Jonet ni kiranja wa walio wachacha amechukua nafasi yake mm-hmm. nimemwasign ofisi mm-hmm. na wanafanya kazi okay. And they consult constantly mm-hmm. with me as the speaker of the house mm-hmm. together with the majority leadership mm-hmm. ili tuone ya kwamba nyumba ya bunge mm-hmm. inafanya kazi yake kikamilifu okay. We are moving into a budget cycle. Wakati huu ni kuhakikisha mm-hmm. ushuru wa Kenya wanaotoa unatumika namna gani. Agenda ya Rais William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza, wanaleta proposals za taxation namna gani, wanaleta proposals za matumishi ya pesa namna gani, na yale ambayo ilitumika na serikali iliyopita ilitumika namna gani, and that's what we are focused on now.